kusema vijana, hata tukiface hizi vitu msichoke mali popote mko, na tutachoka kwa sababu vijana wengi hawana kitu ya kufanya, vijana wengi hawana kazi. So afadhali uwekelewe kesi upelekwe ndani ili ukulange chakula ya bure ndani kuliko tembea nje kwa hii serikali ya Ruto ambayo hakuna chakula, fuel imepanda, mapolisi waliongezwa, wale hata mapolisi ambao wanatuhangaisha walidanganywa wataongezwa salary bado hakuna. Saa hii wanaongea mambo mingi, wanasema ya kwamba tuchukue watoto wa Raila wa Kalonzo tupeleke tupeleke kwa maandamano. Mimi nataka niseme kabla Winnie Odinga mtoto wa Kalonzo ama ya Martha Karua waende kwa maandamano, nataka pia nione mtoto wa Gachagua ambayo alienda kwa graduation ya Ruto University akasema watu ambao wamesoma wamemaliza miaka kadhaa naambia eti kazi Kenya hakuna, eti kazi yenye iko ni ya mjengo. Nataka mimi pia kabla Winnie Odinga aende maandamano, nataka mtoto wa Gachagua na ule Salim Ruto pia ni muone akikoroga mjengo, then nijue ya kwamba sasa yenyewe kazi hakuna, mtoto Salim ndio ule anakoroga, mtoto wa Gachagua ndio ule amebeba 9x9 ile mawe, then tujue ya kwamba wanataka city pande ile wanaonea ni wanaongea vitu zingine na pande hii wanafanya vitu zingine. Mimi nasema wa Kenya na vijana wa Kenya, wacha vile wanatuambia ya kwamba wanatutishia. Nilisema Kindiki ana sauti ya kutishia mwanaume, aende atafanye surgery ya sauti, atafute sauti ya kutishia vijana, sio hiyo sauti. Mtu wako na njaa iongeleshwi na soprano, mtu wako na njaa anaongeleshwa na speaker, anaongeleshwa na bass, si hiyo soprano. Na mimi nasema Mbongei na hao watu wengine mjipange ya kwamba maandamano itakuwa Wednesday. Sasa hivi mnajaribu kuwekelea former president Uhuru Kenyatta eti ndiye anafund hizi maandamano. Uhuru Kenyatta alisamaliza tamu yake ya kuhu, muache huu mtu apumzike. Mulisema serikali Uhuru Kenyatta ilinyanyasa Kenya, eti mulikuwa na plan, eti mulikuwa na agenda. Kwa nini kila siku ni Uhuru Kenyatta? Mimi naambia Ruto, tunataka mara mingi mnakuja kwa accuse Raila Odinga na Uhuru Kenyatta huko central. Nataka wewe na Gachagua mkuje mwambie wa Kenya ni siku gani mtaanza kufanyia watu kazi, ni siku miaka ngapi mtalaumu Raila na Uhuru, ni siku ngapi mtalaumu Raila na Uhuru. Tuwapee masiku tuseme mtalaumu Raila na Uhuru kwa miaka 3 ama mtalaumu Raila na Uhuru kwa miaka 2, then mtafanya kazi miaka 1, kwa sababu tangu muingie kwa ofisi ni handshake, ni mtu wa standawili, ni muganga, ni mlevi. Ni siku gani mtaambia wa Kenya sasa tunataka kulaumu Raila Odinga kwa miaka 2 na Uhuru ama miaka 3, then miaka 2 tutafanya kazi, kwa sababu sio hiyo ndio mlichukua kiti kulaumu Uhuru na Raila. State House tunajua kwamba hao wabunge wa UDA Ruto alienda kuwapea instruction, ambao nataka kuambia hao wabunge, usiende Ruto kupea instruction tutoe kijana kumtaa itaenda kupigana na mtu akona njaa. Nataka niambie vijana kutoka central na kila mahali ya kwamba wewe ukipewa 2000 ama 1000, chukua unga ama ununue nao sumu ujiue, kwa sababu hii serikali ya Ruto si serikali ya kuishi. Lakini usitoke ya kwamba eti mtu amekuambia uende upigane na kijana ambaye ana chakula. Mimi najua Ruto na Gachagua walikuwa napanga kila mbunge yote wa UDA eti waende wapange vijana hiyo siku ya maandamano, watoke wakuje wapigane na wale vijana wanakuja kwa maandamano. Naambia vijana, kwa sababu mimi ni kiongozi wenyu, usikubali kutumika na hiyo jinga. Hao wabunge walichaguliwa watafutie vijana watu kazi, sio kututengenezea vita sisi wenyewe kwa wenyewe. Hatuna kitu ya kukula, hatuna nini, tunaishi kibahati. That's why vijana wengi sura yao na ID yao inasema vitu mbili tofauti, kwa sababu wanakula kibahati na wanalala late. Sura inasema yeye ni mzee, lakini ID inasema yeye ni kijana. So naambia Ruto asichukue advantage na desperation ya vijana ndio akuje kuwaweke hao wabunge. Na mimi naambia pia wabunge, nyinyi mjue mlichaguliwa na watu, haukuchaguliwa na Ruto. Yes, ulitumia chama yake, lakini ulichaguliwa na watu. Iko decisions zingine una make kama kiongozi. Na mimi nasema hii mambo wanasema eti ni Uhuru, ni Uhuru, ni Uhuru. Nimesema hii jina ya Uhuru haiwezi toka kwa mdomo ya watu. Juzi wametoka eti wataka kulaumu Uhuru wanakuja central. Wakitaka kulaumu Uhuru wanakuja central. Kwa nini utaendagi Andy Rift Valley kulaumu Uhuru? Unaona? Juu anajua ya kwamba Mount Kenya amechukua advantage ya watu wa Mount Kenya kusema ya kwamba wamechukia Uhuru Kenyatta na wamechukia Raila Odinga. Hiyo advantage ndio Ruto anachukua na Gachagua kukuja incitement hapa. Na hapa pia central pia, ukienda, mimi nilishikwa nikakuwa kwa hizi jela za central. Vijana wengi wanashikwa kwa sababu ya pombe, dawa ya kulevya na hizi mataputa. Kwa sababu gani?
Mtu analewa na mtu anashinda kulevi, analewa kwa sababu ako desperate na life. Unajua sisi wajaluo nasemekana tunakufa na ukimi. Mtu anakufa na ukimi ni mtu ameshiba, anaenda kuserekea. Unaona? Lakini mtu anakunywa pombe, anatumia dawa ya kulevi, huyu ni mtu ako desperate na life. So mimi nasema, naambia Ruto, kabla ulaumu Uhuru Kenyatta, make sure ya kwamba umempower vijana wa Central. Kama uzi empower vijana wa kila mahali, wacheni kuchukua etile chuku ambayo Mount Kenya walisema ya kwamba wanachukua Uhuru Kenyatta. So hiyo ndio mnatumia kunyanyasa watu wa Mount Kenya. Sio tu ukikuja hapa kwa kanisa ya Mount Kenya unakuja na Biblia mpya na salamu, eti Noriega regeti tulishinda, eti ule muganga, eti ule mchawi. Kwani watu wa Central walipiga kura kwa hadithi ya muganga, hadithi ya mlevi? Na mimi nauliza, jini Uhuru Kenyatta ndio bei maziwa, je bei ya kahawa, bei ya mirama mgoka? My friend, watu wa Mount Kenya pia lazima waamuke, waone huyu bishop cardinal ndugu ya Yesu William Ruto anachezea wakili. Asanteni na Mungu awabariki. Mimi nataka kusema ya kwamba Raila Odinga, vijana waliniambia jana nikikuwa huko set za Kasarani na nikaenda Madhari na nikatoka hapo nikaenda set za Kangemi, vijana wanasema hii maandamano inafaa ikue na overtime. Hii maandamano inafaa ikuwe siku na mchana. Wale wameingia saa 10 wanaenda mpaka saa 12, alafu wale wametoka saa 12 wanaingia saa 12 jioni mpaka tena saa 12 asubuhi. Ndio Ruto na Gachagua waelewe. Na mimi nasema hii maandamano si Raila Odinga na Uhuru na Martha Karua na Kalonzo. Hii maandamano ni ya vijana ambayo wamekuwa frustrated na life. Kama old deputy president anaenda kwa wale wamesoma, anaambia eti kazi haiko Kenya iko mjengo, na wale wakoenda shule kazi gani watapata? Kama watu wa university ndio waende kwa mjengo, na wale hawakuenda, na wale walifanya form 4. So nasema hii serikali ni serikali ya jambazi, lazima titiwe kiujambazi. Hakuna kubembelezana na hao watu. Na mimi nasema Gaucho, hata in fact mnafaa mniwekee jela na majudges kwa mlango yangu. Yenye nikikosea mnaniambia nipige break kwa mlango yangu, hapo iko jela. Na mimi nasema bila kuogopa ya kwamba on Wednesday, naombea vijana Kenya mzima, on Wednesday, wacha vile walikuwa nasema eti wametengeneza squad ambayo itakuwa na wao vijana. Afadhali mtuue. Ruto ulisema ya kwamba hii serikali ni serikali ya mama mboga, ni watu wa pikipiki, watu wa nini? My friend, sasa ile kitu unaweza pea hao vijana wa mama mboga ni risasi. Ile moshi ambayo wanatafaa wasikia si moshi ya ugali ama ya michele, ni moshi ya tear gas. Hao vijana wamekubali kusikiza hiyo moshi, lakini tutakuwa kwa maandamano mpende msipende. Na mmesema mnaweza shika Raila Odinga. Hiyo ndio ndoto msiote. Hiyo ni ndoto mkiota, inafaa muamuke muombe. Kwa sababu hiyo itakuwa ni kama mmechoka na Kenya. Kushika Raila Odinga ni kama kutupa nuclear ya Kenya. Unaona? Na mimi nasema kama mjui kwake mkuje kwangu mimi niwapeleke. Unaona? Raila Odinga kushikwa ni kama mmechoka na hii nchi. In fact Raila na Gachagua na Ruto, hiyo siku mmeshika Raila, itakuwa mko border ya Uganda. Hiyo siku hata kama state house iko na flying squad na CID na nini na iko na wanajeshi, na mkuwe bado na Saitani na Gachagua kwa mlango ya state house, tutapita na nyinyi. So my friend, naambia wa Kenya msiogope. Na mimi kama ghetto president, mimi nilishakata barua ya kukufa na ya kuishi. Ile itapatikana ni sawa, lakini mimi nitasimama na vijana wa Muislamu. Hao vijana wameangaishwa ya kutosha. Saa hii ulisema utafanya vile Uhuru alifanya, tena alikuwa anaua vijana. Saa hii wewe ndio unapiga hao vijana zaidi, umetengeneza squad yako ya kuua vijana. Mimi naambia askari, hii kitu mnafanya, ujui nani kesho atakuwa kwa power. Nyinyi pia Ruto aliwadanganya. Musikubali kutumika kuwa vijana.